Majasusi wamemkamata mshukiwa mkuu katika kisa ambapo baadhi ya wahudumu wa bodaboda walinaswa kwenye ukanda wa video wakimnyanyasa dereva mmoja wa kike katika barabara ya Wangari Maathai. Idara ya upelelezi wa maswala ya jinai imesema kuwa Zachariah Nyaora Obadiah alikuwa ametoweka kabla ya kukamatwa kwake katika eneo la Sirare katika mpaka ya Kenya na Tanzania. Zachariah Nyaora Obadiah, ambaye ni mhudumu wa bodaboda ambaye alitambuliwa na polisi kuwa mshukiwa mkuu katika kisa kilichotokea katika barabara ya Forest, ambapo mwanadiplomasia anasemekana kudhulumiwa na kusababisha msako mkubwa kote nchini, hatimaye amekamatwa. Kupitia kwa mtandao wake rasmi wa Twitter, idara ya upelelezi wa maswala ya jinai inasema kuwa Obadiah alikamatwa alipokuwa akijaribu kuvuka mpaka kuingia nchini Tanzania. Kwa mujibu wa idara ya DCI, Zachariah Obadiah amekuwa akiwakwepa wachunguzi baada ya kukwepa mtego wa polisi juma lililopita katika eneo la Mukuru Kayaba. Majasusi wamesema kuwa walimfuatilia Zachariah kupitia kwa mtandao kwa usaidizi wa wataalamu wa maswala ya uhalifu wa mitandao. Majasusi wanasema kuwa atachukuliwa hatua kuambatana na sheria zilizoko. Kisa hicho ambacho kilishtumiwa vikali kote nchini kilimfanya Rais Uhuru Kenyatta kuagiza kuchunguzwa upya kwa sheria za kulainisha sekta hiyo. I did give instructions and I have ordered a crackdown on all bodaboda operators starting here in Nairobi and moving across the country. Msako huo wa wiki moja ulisababisha kukamatwa kwa wahudumu 16 wa bodaboda ambao wanazuiliwa katika korokoro mbalimbali za polisi.